useme nani yako na hii kaliba. Unajua unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamwambia una passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair, badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu ameenda kuuzia mwingine kuweka kwa gari nyingine. Munaendelea, unaona sasa jamani tukiendelea hii safari hii gari haifiki pahali inatakikana. Eh? Si ndivyo hivyo? Inafika wakati unasema ai hii, hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana kwa sababu tutafika pale mwisho, hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, hakuna gari ya kuata ya kupatiana. Sijui kama mnanielewa jameni. Na nilisikia wengine wakisema na nikasema, unajua mimi sipendi kutusi mtu yeyote, lakini kuna mengine unaweza kukubaliana na mtu, mengine unakataa. Tuliambiwa siku ingine ya kwamba, nisikia swali, mtu akiulizwa swali juu ya kitu, na akajibu akasema, ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fiki. Mimi nikapiga makofi sana, nikasema hiyo ni point. Hiyo ni point mzuri sana. Kwa sababu ni kweli, ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fiki. So hata mimi nimebadilisha fikira kwa sababu mimi pia sio mshenzi. Ama ni namna gani? Mimi wakiniingilia ati sijui tulifanya handshake na mzee mwingine. Sasa hiyo handshake imelete shida, imelete sijui nini, hakuna kazi inaendelea. Jameni, tumeweza kuyafanya mara tatu yale tulikuwa tunafanya wakati gurudumu zilikuwa zinang'olewa. Tunaelewana wenzangu? Yeah? Kutoka wakati niliweka huyu ndugu yangu huyu Matiangi kuwa chairman, mikutano inaendelea, na sio mikutano ya kuuliza nani anapatiwa contract, ni mikutano ya kuuliza kazi hii imefika wapi na itamalizika siku gani ndio rais akuje afungue. Amani namna gani jameni? Jameni, mimi nina ombi moja. Tunataka huyu mzee ashinde. Huyu mzee hata shinda kama nyinyi mtagongana mpaka mtishe mwananchi, mwananchi aseme ai mimi hiyo vita siwezi, wacha nikae nyumbani. Yeah? Kila mtu aombe kura kwa amani. Yeah? Kwa sababu wacha niwaambie siri moja ya uongozi. Siri moja ya kuhakikisha umefika ni kuhakikisha vile nimekuambia timu yako imeshi. Sio wewe, lakini timu yako imeshi, imeshinda. Hata ukienda kwa mpira, si unaingia kwa kiwanja, eh? Unategana huko, moja anaanguka, eh? Anatolewa kwa kiwanja na stretcher, mwingine anaingia. It is better to be on the winning team. Yeah? Kama mimi ni nyinyi, niombe kura yangu kwa nguvu kabisa. Right? Lakini siku ya kura ikifika, kazi yangu ni kuambia kila mtu, yeah? Hata kama unajua huyu hata nipigia kura, yeah? Kwa sababu unajua atapigia baba wa kura, we tuende tu. Unajua unipigii, lakini tuende tu tukapige kura.